William Omare ni muruto thukurini wa Mount Kenya University. Rugano ruake niruritu muno kuona akurite atekota kwiyaria ni undu wa gutondoira. Mugaru na ciana iria ingi, Omare aingirire thukuru ari mucerere thina uria aciari ake makoranire mari acerere. Nilipoenda shule nilikuwa nafanya vizuri nyumbani, nikakaa nyumbani, baadaye tukaenda Nairobi. Wakati nilikuja Nairobi, wakati najaribu kuongea marafiki zangu wananichekelea. Hadi kuna rafiki mwingine nikiwa nasomea Nairobi Mbakasi, kuna jamaa alikuwa ananicheka yani. Riria aingirire thukuru ya muthingi atungirio kinyararo na guthekererwo ni ciana iria ingi undu uria wacungiriirie thina wa gukorwo agiciria makiria. Mwalimu anaenda kuuliza maswali unaofia kunini juu atakucheka. Ndio tulikuwa tunasoma shule ya mixed, sawa, ulikuwa na kuna hiyo wengine pia wanangoja stima iende wakupige manini mangoto. Yani kuna vile wana kudiscriminate. Ila sio zile tunasikia za zamani eti kigugumizi ni laana. Sio laana, tafadhali, si laana. Ubaguzi upo. Akiaria muthi wa gukungwira andu aria mari na thina uyu, Omare ni ahinyiriirie bata wa Akenya kumahimbiria na kumonia wendo handu ha kumathekerera na kumathinikania mĩario ĩrĩa ĩhinyĩrĩirio nĩ Akenya angĩ arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Na njĩra moja ya kusaidia wale watu ambao tuko na shida ya matamshi ni kuwapa muda kujieleza. Wakati mwingine utaona mtu anaongea lakini afika mahali ananyamaza kidogo, usimshtue. Mwashemania nayo mutika madiscriminate. Tondu no amwe aitu thina wao ti munene no kwaria tu na no ni mati ati matihotaga ni mahotaga. Ona gutuika gutire kihonia gia thina uyu, uhoti wa Omare kwiyaria uthiite na mbere ukigaciraga amu ni akoretwo akiamukirwo teithio. Nilipatana na counselor fulani alijaribu kuni encourage, majaribu kuni counsel at least sahi na nowadays na tasema si hata si rahisi hivyo, at least nimeacha uoga kiasi, siku hata naweza simama kuongea hivi. Anyitite mi again nimoritie thirikari gwikirira kugacirithia mikerere ya andu aria mari na thina uyu niguo kumahotithia gukinyaniria kioneki kiao muturire-ini. Watu angalie sisi ambao wakumbwa na kigugumizi, sio mimi tu, ila kuna wengine wengi ambao wajapata nafasi kama nimepata leo. Mtu ambaye wanaajiri watu kazi, naomba pia sisi watu watutambue katika nafasi za kazi, wasitupague kwa sababu ya jinsi ya ugumizi wetu. Hadu ini Hakameme TV, jitagwo gina wawadurwa.